Kwa majina mimi naitwa Samuel Mseki wa Deli. Mimi naishi tu hapo karibu. Kutoka kwa shule ni kama mashaba mawili ya tatu ni yangu. Sasa tulisikia mayoe ya watoto wakipiga mayoe sana, pia walimu nao wakishauti. Ndio tulikuja kuangalia ni shida ni gani imetokea. Tukakuta ni ndege imeanguka na tukaangalia kama kuna mtu ameumia. Pia tukaona kwa watoto, baadhi ya watoto walikuwa sawa. Wale tu waliumia ni wale walikuwa kwa ndege. Sana sana huyu pilot nilimuona na macho yangu, nikaona ameumia na amegonga gogo sana. Tuendelea tu kidogo tukisaidiana vile kuko. Naye mwalimu alitokea kwa geti pale na akasimamisha gari ya Kenya Army. Kenya Army nao pia wakaitikia mwito, wakaingia, wakatusaidia na wakabeba huyo pilot, pia wakaenda naye huko kumpeleka hospitali. Sasa ile mambo imetokea kwa shule, hiyo pia nimeona imegongwa ukuta. Imebomoa ukuta kiasi, lakini kwa ndani hakuna kitu, imeharibika ingine. Bona tu watoto nao ndio walituweka na kisaga ingine, hatugeelewa ni shida ni gani. Jua wengine hawajaona ndege, hata kama wanaziona kwa ubali, hawajaona ikiwa imeladi kama vile ilikuwa. Juu sasa mambo tuliona, kwanza tuliitikiwa na watu wote, hata pia serikali ya aina yoyote walikuja na wakatusaidia. Na tukaona mambo imeendelea mzuri. Sasa kumetulia, ndege haijatokea shida lolote na mambo inaendelea mzuri. Hiyo darasa sigejua saa hiyo kama ilikuwa na wanafunzi, juu wote walikuwa wametokea.